Nimesikiza hapa ile yote imeongewa, nikashindwa kama huku ni Kenya ama ni wapi, kwa sababu mali ingine sijawahi sikia ile maneno nasikia hapa ya kwamba askari kazi yao ni kulewa, askari kazi yao ni kunyanganya watu, askari ni kushika watu pombe na wananchi wanawawa, askari ni kukimbizana watu ya mask, akikushika anasema leta 500 alafu anakuachilia. Hiyo si makosa? Hiyo ni makosa sana. Iko ile list ya askari ambayo mmesema ni walevi. Hawa askari tutaondoa hawa, tupeleke mali hawatapata pombe. Iko ingine, wale wagonjwa kabisa tutapeleka rehab, waende rehab, kwa sababu wao wengine ni watoto yetu. Na ukiangalia kama ile alikuwa hapa ni mtoto mdogo sana, na ameweza na pombe. Huyu mtoto wa mtu, you can imagine, hiyo mzazi labda hata alitoa pesa ndio kijana andikwe, na amekuja amekuwa sasa vile hako hivyo. Huyo mzazi anasikia namna gani? Sinasikia vibaya. Wengine wameuza shamba ndio waandikishe, alafu anakuja anakuwa mlevi. So hawa tunajaribu, tunapeleka rehab huko Nairobi waweze kurekebishwa, kwa sababu hata saa zingine wazazi wanatupigia simu, kijana yangu amekuwa mlevi sana. Iko hata wasichana wamekuwa mlevi sahivi, mpaka tunapeleka rehab, anatoka huko unakuta anarudi tena mpaka anajilipia mwenyewe, because NHIF inalipia hawa askari wale tunapeleka rehab, hakuna kitu analipa. Na tunataka warekebishwe, wawe watu wazuri.